Watazamaji wa Afrika Charity tunawasalimu. Kwa siku ya leo tulikuja kwenye poti ya Mombasa. Port kubwa sana barani Afrika. So tumekuja ili tupime kuonyeshana, tupime kukumbushana kwa watu ambao wametoka Kenya muda kitambo, ambao wameishi Kenya lakini hawajawahi kufika kwenye poti ya Mombasa. So tuonyeshane tu poti yenyewe jinsi inavyofanana. So ni kubwa sana, iko ndani ya bonde. Ilikuwa ngumu sana kwetu kufanya video ndani ya bonde kwa sababu hamungi ona uzuri wake. So tumetafuta tu mahali ambapo tumesimama kwenye mlima mdogo, so ili muweze kuyaona. Asante sana. So tutajaribu kufanya iwezekanavyo mpate kuona gisi poti yenyewe inavyoonekana, inavyopendeza na uzuri wake na ukubwa wake. Maana ni kubwa sana, tumetembea muda mrefu sana lakini mpaka sasa hivi nafikiri hatujaumaliza, hatujafika hata katikati yake. Asante. So tuendelee kufurahia poti yetu. So hiyo ni poti ya Mombasa, ndio inavyoonekana. Mnaona kama ni kubwa sana. Tumepanda kwenye mlima ili tupime kuwaonyesha so mnaona poti yenyewe ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Kwa sasa tuko kwenye mlima, tumejitahidi tu. Hapa ni kama kwenye entrance yake ya nne ndio tumekuja. So mnayoona huko mbele ni bahari India. Hiyo ni bahari India. Na mashua kidogo kidogo ziko ndani ya bahari. So kama unatamani kuja Kenya uvisit spot ya Mombasa, inatakiwa uwe na vitambulisho kadhaa, na pia ukishakuwa na hivi vyote ukifika kwenye port, inatakiwa pia uonane na watu wao ambao wanahusika na security. So wanakupatia pass, ni hiyo ambayo itakusaidia sasa kuvisit port ya Mombasa. Hiyo ni entrance ya kwenda ku gate ya tatu ya port. Huko ambako mnaona gari ziko zinaenda, zimo zimetoka, zingine zinashuka. Na joto pia Mombasa bwana, joto pia nao ni kali sana, lakini ndio uzuri wa Mombasa. Beautiful town Mombasa. So kwa sasa tunataka kurudi, tunatafuta kuchukua motorbike. Tutajaribu kuwaonyesha kidogo tu mpaka mahali ambapo tutafikia urefu wa geti yenyewe ya poti ya Mombasa. Watazamaji wa Africa Charity, so jinsi mko naona, hii yote ni geti ya port ya Mombasa. Ya ni port kubwa sana, ni port kubwa sana.
tunawashukuru nyinyi wote ambao umetazama hii video. Msisahau kusubscribe kama unajua una talent ya kuongea kwenye kamera, kama unajua una warafiki ambao ni wakomedian, ni mapasta, ni mashehe na wanaweza penda wakuwe na monetized YouTube channels. So uwaeleze kuhusu Africa Charity, uwapatie link ya hii channel. So uwashauri watutafute, watuachie tu comment ya kwao na namba ya simu, sisi wenyewe tutawapigia, tunawa contact na tuna promote kazi zao, talent zao. So tunawaalika nyinyi wote, msisahau muje kwa wingi sana. Africa Charity ni channels ambayo inakuja ili ya kusaidia vijana wengi sana barani Afrika, nchi zote. Kama unajua unaongea Kifaransa, Kiswahili, Kiingereza, lugha yoyote ile, Africa Charity haina ubaguzi. So tunawashukuru sana, msisahau kubonyeza hapo chini kwa kusubscribe kwenye channel yetu na kulike hizi videos zetu, zitatusaidia kuboost hii kazi na kutupush pia mbele. Asante sana, tunawatakia kila laheri. Sasa hivi tunatoka maeneo za ports, tunaingia town. So, Mungu awabariki, asante, bye bye.